Wamehakisha na unajuaje nikiwafika nasikia pande hii ajua kama hii wanao hazina challenge yao lakini tuko na disadvantage kwa sababu tunapita na za territory but are you Jesus na attack kuni legend sasa tunaona kama Johnson chezo kiangalia hizo hapa hizo ni zake ni So, we're going to support you.